nangu ni zawadi milenge. Niko mtu mina wakia goma. Niko mwanamke. Kena wagine wanapenda kunita mama Zilfa. My name is Gloria. I'm 20 years old. I'm studying at the Goma University. I'm studying lawyer and I'm the fourth one of my family. Mie jina langu ndio Josephine Namboko. Mimi natumikaga kulima jembe. Nina churuzaka. Je réponds au nom de Mabuti Musuba Thérèse. Je suis enseignante ici à l'Institut Mwanga. Je reste à Nyonga. Nangu ndio maua kufuatana na jinsi napenda kusema venye kwa moyo wangu venye vilinipitia kaka. Jina naitwa kwa jina la Basinganire Mongera na mimi nakuwa mulimai. Delphine Katabesha, je suis de l'association des femmes des médias du Sud Kivu. Je suis chargée de production et à présent je suis la chargée des programmes à d'intérim. C'est le centre de notre société. La guerre s'est faite d'abord sur les corps des femmes. Et parce qu'ils savent, ils savent que lorsqu'on détruit la vie de la femme, lorsqu'on détruit la femme elle-même, on détruit toute la société. It's very difficult because if I can say in Africa, all people knows that a woman, it's better for be married, for make many children, but they don't know that a woman can be very important for the society. They don't know that a woman can be intelligent. She can be everything like a man. Kwa leo kuwa mwanamke ndani ya nchi ya Kongo, mimi naona sasa vile ni mateso. Juu ya magumu mwenye iko mwa inchi. Juu, mie penye ndajisemea kukwanza. Kitabu wenye leonaka nyuma mina sema, mwanamke hapa Kongo ni mateso sana. Juu, donki mwanamke hapa Kongo haeshi. Miliki wanamkamata saa vile gisi kitu tu. Juu, nje kwanza kusema mwanamke kama banamweshimia saa vile gisi waneza kamata mtu mwingine. Kama ile kitendo walifanyizia kwa wakaji haingenifikia haka. Wengine wanawake tumebakwa sana huku kwetu, maisha imekuwa nguvu sana tumelemea. So, for me, in East part of DRC, to be a woman today, it's very difficult. But with new lawyer, with our constitution,
they are trying to give to a woman a place in the society. Aujourd'hui, à l'est de la République du Congo, être une femme, c'est être une personne capable de faire quelque chose dans la société. Bon, je dis cela parce que dans l'ancien temps, la femme était déconsidérée dans la société. Mais actuellement, vis-à-vis des activités que les femmes ont déjà commencé à faire dans la société, ils sont considérés comme des êtres au même titre d'égalité que les hommes. I came to study lawyer for become a very strong woman and a big woman because my dream is to be the first president in DRC, a first ladies president in DRC, and I think that if I work hard for that and if I'm studying, if I have some people who support me, I will go ahead and I will do something better for all women, for all people of Congo. Bakiheshimia na shie haki ya mwanamke sasa vile gisi mtu kama vile banakamataka wengine hiyo inaweza kuwa avenue donc tuseme ya mzuri tu hapa Kongo hawaheshimia mwanamke. Avenue yangu kuiona kwa leo mimi naona kama hii ni hali ya kuishi mateso. Wengine wanawake hao kuko washabarikiwa tanto wanaishi vizuri kwenye wako. Merci ya huku ingali tu mateto nateseka sana. Misuku za huku ya huku. Mimi naweza kufurahi kama Mungu anasaidia, anasema aseme mtu afurahike tubakie na maisha yetu mzuri mwa hii Kongo. Nous avons espoir que notre futur ne sera pas sombre comme nous le sommes maintenant. Nous sommes en train de nous battre, nous en tant qu'activistes d'abord, et pour que le futur de la femme congolaise soit un futur brillant, soit un futur plein de lumière. What can make improvement for women is to respect the right of a woman, but to empower a woman. Bon, nous voyons qu'avec l'évolution des manifestations que les femmes ont déjà commencé à faire, les femmes auront un bon avenir dans le temps. Peace and security, because when there is no peace, the first one who is victim is a woman. Nasema miaka yenye kukia kila roho ya kila mwanaume tena pasa badrika kisha anapasa jenga na bibi vunyumba na ikala vye banazala watoto wanalea bobote wiko fasi moya. Tuseme engeleza badilisha mtu, tuseme kama mtu unapata kazi ya mzuri, mwanamke nao basome. Je pense que c'est la femme elle-même qui va se libérer. I know women are strong, really, but they need someone to push them, to help them, to show them that they are able. Thank you.
The best way to help women is not only to give money to them, but to show them what they are able to do. But today it's very difficult because we are thinking about what should I do for be alive tomorrow, because there is war, there is women who are raped, but for that we can think positive things. But if we have peace, if we have a good life, we can think about our future, and our future will be better like other people.